Kuna uwezekano mkubwa wa mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga kumtaja mgombea mwenza siku ya Jumapili wakati wa mkutano katika uwanja wa Kamkunji jijini Nairobi. Licha ya hayo, baadhi ya wafuasi wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kule Mombasa wanamtaka muungano hiyo kumchagua Kalonzo Musyoka kuwa mgombea mwenza wa Raila, ama sivyo kinara huyo awanie kiti cha urais katika tiketi huru. Endelea kusubscribe wa YouTube channel na uclick notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kutazama taarifa zetu.